God bless you. Bado Daudi anaongea na Mungu wake, anajaribu kumpatia sababu kwa nini Mungu amsikie, kwa sababu ya maadui zake wamemsonga wamemfika kwa kodi, na Mungu ni kama haonekani mahali, yaani ni kana kwamba Mungu haonekani mahali. Maybe Mungu hajawajua vizuri. So anamuelezea hawa vile walivyo. Tutaye. Na inaweza kuwa hakuna mtu ndio anaoe. Awe kwa tena. Kwanza ya 4. Ziko juu asizione, adui zake wote hawafione. Asema moyoni mwake, sitaondoshwa. Kizazi cha kizazi baada ya kizazi sitakuwamo. Kinywa chake kimejaa laana na hila na dhuluma. Chini ya ulimi wake kuna madhara na uovu. Talanta ya mtu mbaya hukaa katika maoteo ya vijiji, mahali pasiri humuua asiye na hatia. Macho yake humvizia mtu tuni. Naye inasema huotea faragani kama simba bangoni. Huotea amkamate mtu mnyonge. Naam, amkamata mtu mnyonge. Akimkokota wavuni mwake. Hujikunyata na kuinama. Watu duni huanguka kwa nguvu zake. Asema moyoni mwake, Mungu amesahau. Ficha uso wake, haoni kamwe. Mpaka hapo 11. Sababu hivi, hapo hivi unaweza kuwa pia umejipata kama kama hiyo kwa ya zake ni tabiti kila wakati. Yaani kila kitu ambacho wewe unafanya kitu, unaanza kusahau. Hakuna ile thought ya kwamba kisichokuwa sawa mbele za macho. Hiyo ni mtu ambaye amethibitisha njia, amethibitisha njia zake ndiye hapo. Hiyo ndio tunalomba, iko sawa. Kila mtu anafanya iko sawa. Kila mtu anafanya kesho iko sawa. Na ile nilifanya jana iko sawa. Without a second thought kwamba huenda wangu anafresha kitu kingine. Aya, alafu mtu akishafanya hiyo kitu na kusahaulisha. Sema moyoni mwake, Mungu amesahau, hauficha uso wake, haoni kamwe. Hela ambayo nimefanya najipiga konde, hiyo ni Mungu, sijilipa last year, hiyo Mungu alisahau. Ndio sawa, ni wakati mtu akikosa kukumbuka kitu ambacho alifanya kibaya, maybe after 1 month ama something za kusamia hizo. Ndio bora kama vile kwa nimesahau, si Mungu pia alisahau. Unasahau pia kwamba sasa zile umekumbuka na Mungu je, na kwa nini nikisahau nifu? Si yeye ndiye. So, it's a total battle. The one I will be there.
lazima niambie Mungu ndio nipate kuokolewa kwa hao, maana wanapovizia, wanapoenda katika mapango wanaotea watu